Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima. Yukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia. Wafadhili walo nacho, upewa akachukua. Pia kile apewacho, vile vile hukitoa. Pia kile apewacho, vile vile hukitoa. Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yame ona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuwezi, pepo iwe mashukio. Nikijana marufu, tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu, kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu, kufanya mema zidi. Mola mpe ukundufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu ni katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ambapo kwamba ni ya Kwale County, sehemu na area ya Maganyakulo. Sehemu hii nimefika mimi leo baada ya kufika kwenye masiku ya nyuma kuja kumfikishia amana ya magodoro nyanya mnayemuona, ambaye kwamba ndiye msimamizi na mlezi wa wajukuu wake, wajukuu ambao kwamba mayatima. Baba yao alienda mbele za haki, mama yao ameenda mbele za haki, nyanya yao amechukua nafasi hiyo kwenye kuwalea watoto kama hawa, wajukuu kama hawa, mayatima kama hawa. Nimekuja mimi kuja kufikisha amana ya chakula mnayoona hii hapa. Amana hii nimepata kutoka sehemu ya UK kwa ndugu yangu mpenda kheri. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu tengeze mambo yake, Mwenyezi Mungu amfurahishe fi dunia wal akhirah, na haya aliyoyafanya amweke katika mizani hasanati yake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hapa nampa mama naye asema ana neno la shukurani ataka kulitoa. Karibu sana mama. Bismillahirrahmanirrahim. Naomba na shukurani kwa chakula ambacho napatiwa. Nasema naomba shukurani, asante. Na duku zangu hapa kama ambavyo nilivyopatiwa magodoro juzi na hivi leo pia natoa shukurani, nasema asante. Hawone ndivyo baba, ndivyo baba nasema. Mimi natoa shukurani kubwa sana, nashukuru na magodoro leo, nashukuru na chakula naletewa. Kwa hivyo shukurani ni mama toa shukurani. Nilikuja mimi hapa kama nilivyowaambia kwenye kuleta magodoro leo, kwa furaha yake asema kwa shukurani ya magodoro paka leo bado yashukuru, kisha nakuletewa chakula kama hichi yashukuru tena. Ndugu zangu, haya ndio ya kufanywa. Wajukuu hawa hawasomi madrasa, wajukuu hawa hawasomi skuli, kwa kuwa hali ya nyanya yao na hali ya bibi yao na hali ya grandmother yao ni hali ambayo kwamba ni nzito tena duni. Ni sisi kusimama pamoja na wao, na yote tunayoyafanya tuwajifanyie sisi wenyewe. Ujira wetu atakayetulipa ni Allah tabaraka wa taala, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ndugu yangu uliofikisha amana kama hii, amana yako imefika mahali stahiki. Mwenyezi Mungu akubariki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.